katika zama hizi za sasa, zama za kidigitali, zama za sayansi na zama za sayansi na teknolojia zimepita No, sisi tulikuwa tunaambiwa hivyo. Zimepita za kidigitali. Za sayansi na teknolojia zimepita. Yani digital iko kwenye sayansi na teknolojia. Tunawezaje sasa tukaboresha elimu yetu? Tunawezaje sasa na sisi nchi ambazo ndo zinazoendelea tukawa na elimu sawa, tukaandaa watoto wetu ambao watakuja kuishi kwenye dunia na maisha na watoto ambao tayari wanaishi kwenye nchi ambazo tayari zimeshaendelea. Wameshatumia vizuri hiyo teknolojia, wameshatumia vizuri hiyo dijitali. Tunawezaje na sisi tukasaidia? Ndicho ambacho tunakizungumza siku hii ya leo hapa, na kipekee kabisa tumepata bahati ya kukutana na miongoni mwa wale ambao wanaunga mkono juhudi za matumizi ya teknolojia za kuwawezesha wanafunzi katika nchi yetu. Wanaungana na serikali kwa sababu kidole kimoja kivunji chao. Kabisa. Serikali peke yake mpaka ije ikamilishe. Kama mpaka sasa hivi sio kwa ubaya, ila kama mpaka sasa hivi kuna baadhi ya shule hawana madawati. Lini tutakuja kupata tablet na kompyuta? Lini? Na wakati ambao tunazungumzia shule kuwa na mifumo ya kidijitali, wakati ambao tunaona sasa kumbe unaweza kaenda kwenye soko la ajira unashindana na roboti. Alafu wewe ulikuwa unafundishwa kompyuta kwa kucholewa ubaoni au kwa kuoneshwa nani. Mimi binafsi ni muathirika wa masuala ya teknolojia. Mimi nilijisikia vibaya kuona najifunza kompyuta chuo kikuu mwaka wa kwanza. Yani nadonoa na type ile, yani ile na kesha. So mwenzangu kanisaidia laptop. Basi Devi type hapa. Alafu wewe yani sasa ndo usiku na kesha na type. Na mwamsha njoo nisevie. Ana save. Na kuna muda unasema imepotea kazi. Imepotea. Kumbe mimi kuna sehemu nimebonyeza ile page ndo imepotea. Lakini yote kwa yote ndo maisha yalivyo. Na moja kwa moja kwa heshima na taadhima hapa tunamkaribisha na tunamleta kwenu Gladness Limo kutoka Kamara Education Tanzania. Huyu ni afisa mawasiliano. Karibu sana Gladness. Asante sana. Tunafurahi kwa nani? Nimefurahi pia. Siku nyingi hatujaonana. Kwa kweli. Ukimwona tu Gladness asiulize hatujaonana katika kazi. Na ukimwona Gladness unaona tu sasa amekaa kidigitali. Kidigitali. Karibu sana. Asante sana. Habari za Kamara Education? Salama kabisa. Mko vizuri? Tunawasalimia sana. Asante sana. Kamara ni akina nani? Sawa, asante. Kamara sisi tunajihusisha na upatikanikaji wa teknolojia mashuleni. Tuna provide au tunasema tunawapatia shule teknolojia kwa njia ya kompyuta. Tunaweza pia tukasupport internet kama in case hawana kabisa internet. Lakini pia hapo Kamara tunasaidia kupatikana kwa tunasema ujuzi. Yani haina maana mimi nikakuletea kompyuta shuleni nikakuachia hapo. Lazima nikupatie ujuzi wa namna ya kutumia kompyuta, au kwa walimu pia tunaweza tukasema kama tunawakumbusha, maana tunaamini serikali mpaka mwalimu anatoka chuo anakuja ana hizo basic. Kwa hiyo tunamkumbusha mwalimu pale ambapo tunaona kwamba hakujaenda sawa kidogo, lakini pia tunamsaidia mwalimu kutumia teknolojia vizuri. Hivyo pia na kwa wanafunzi, msaidia wanafunzi jinsi ya kutumia kompyuta, jinsi ya kusearch materials na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini tunafanya hivi katika zama hizi za sasa, na kwa nini nchi yetu inahitaji watu kama Kamara? Sawa. Kama ulivyosema wakati umeanza kufungua hii session ni kwamba sasa hivi kila kitu kimemea kwenye teknolojia. Yaani sasa hizi hakuna sehemu utaenda uambiwe, hebu andika hapo dakika 2, andika application nipatie. Sasa hivi hata ukienda chuo, una apply mkopo online, una apply chuo online, unasoma online, vitabu vingi vipo online. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa wanafunzi kuanzia huku ngazi za sekondari na primary waanze kujua namna ya kutumia teknolojia. Hasa tunazungumzia hizo computers na vitu kama hivi na kusearch internet, ili aweze akifika huku ukubwani kwenye kwa sababu unajua at least pale anakuwa tunasema kwamba anakuwa kama na usimamizi. Lakini asiposimamiwa mwenyewe pia, je, anaweza kutumia kwa usahihi au ndo atatoka aende kwenye page ambazo hazina mlengo mzuri kwake? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sasa hivi kuwa na hizi masuala ya teknolojia, na of course serikali inatusupport sana. Japokuwa sisi sio shirika la serikali inatoa vibali, serikali inatusaidia kupata hizo shule, inatusaidia pia kutufund kwa ajili ya kwenda kwenye hizo shule. Kwa sababu nikizungumzia hiyo digital learning centers, mesela kama mnahisi bado tunapeleka kompyuta moja. Sisi project zetu kwa mfano kama Jeti anasoma, tunapeleka kompyuta 25 kwenye kila shule moja ambayo tunaenda kuya support. Yaani tukifika hapa tunapeleka kompyuta 25
pamoja na kompyuta moja ambayo inakuwa ni server. Kama hawana internet tunawapatia internet pia. Tunatafuta namna ya kushirikiana na mashirika mengine kama Airtel na nani kupata internet. At the same time pia tunatoa training kwa walimu, kwa wanafunzi na kwa hao tunasema school leaders, wale wakuu wa shule na viongozi wengine wa shule kwenye namna nzuri ya kumaintain vile vifaa, ili unajua hamna maana kwamba sisi tunaenda pale tuna support baadaye kwenye mtuambia CPU zimekufa zote. So tunawasaidia walimu na wanafunzi pia, hasa walimu wa ICT wanakuwa wanajua namna ya kusolve zile issue ndogo ndogo. Kwa hiyo tunafanya kwa mlengo mkubwa sana. Na sasa hapo tupate case study. Mnafanya kwa nchi nzima au ni mkoa fulani fulani, wilaya fulani fulani, au ikoje? Okay, tunafanya tumesambaa nchi nzima kwa sasa. Inategemea tuna project ambayo tunafanya. Kwa mfano kama Nasoma, sisi tunafanya kwenye project ya Nasoma kwa sababu tumeingia ubia na serikali kwenye kufanya hii project pamoja na Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI. Tunachokifanya, kuna ile tunasema mikoa ya elimu ipo kama 11. Kwa tunaenda kusupport shule kwenye mikoa ile, kuna Dar, kuna Songea, kuna Manyara na mikoa mingine. Kwa tunaenda kusupport kwenye shule zile specifically. Na sisi hatuendi tu kusupport tu mijini, tena mostly tunaenda sana vijijini. Kwa hapo unahisi kwamba ukienda kuna mavumbi unabidi kule ndio tunakofika sisi na kusupport kule. Sababu tunaamini wale ndio wana uhitaji pia zaidi kuliko wengine. Lakini ukiacha serikali pia tunasupportiwa pia na mashirika binafsi, tunasupportiwa na wadau wengine wa elimu. Kwa mfano kama kuna shule ambazo Helios Tower anazisupport. Na anafanya hivyo, yani sisi tunachokifanya anasupport kwa mlengo kwamba anaweza kaambia mimi kwa mwaka huu na support shule 2 au shule 3. Kwa hiyo computation 5, hiyo server, hiyo nini vyote anavisupport. Kwa dunia sasa ni vigumu sana kutenganisha elimu na teknolojia. Lakini utuambie mnapofika vijijini, mfano huko, yani mmefika huko sui wapi na Mtumbo ndani, hisia za mtoto mwanafunzi, yani mnakuwa mnaona nini machoni pao pale wanapoona kompyuta? Kwa sababu yani bila shaka kitakuwa ni kitu ambacho yani kinakuwa ni cha tofauti na watakuwa wana maswali mengi. Mnakuwa mnaona nini kule? Yani natamani na wewe ungekuwa unawaona. Kwa sababu unajua ukiletewa, unajua mimi naamini kwamba kila mtu anatamani unajua watu wanatamani kufika mjini, sio kwa sababu waje kuona magorofa. Mtu anatamani yani a feel ile mjini. Hasa ukimpelekea mtu kompyuta, yani unamwonyesha kwamba unajua mjini kunafanana hivi. Yani watu wanavyosoma mjini wanasoma kama hivi. Kwa hiyo unakuta mtu yani anaishika kompyuta kwa matamanio ya kutaka kujifunza. Kiasi kwamba ni paka hata unaweza ukasema sio wanafunzi ni slow learner, lakini pale lazima ajitahidi. Yani lazima atafute namna ya kuona kwamba jamani mimi sasa nikabaki nyuma hapa. Umeona? Kwa hiyo inaamsha pia na wale wanafunzi ambao huwa hawapendelei masomo kwa njia ya kawaida. Ni kweli, yani inaamsha sana. Na pia hata walimu na wazazi. Unajua pia hakuna mwalimu ambaye anapenda kufanya kazi kwenye mazingira ambayo anakosa nyenzo za kidijitali. Kwa mwalimu pia akiona kwamba kwa namna moja nyingine amesaidiwa, kwa sababu kumbuka kwenye zile kompyuta nilikwambia tunakuwa tuna software yetu iko pale ambayo inakuwa ina materials za kusomea za mtaala wa Tanzania. Inakuwa ina notes, inakuwa ina vitabu, inakuwa ina videos, inakuwa zipo mule kwa ajili ya kujifunzia. Kwa mfano, mimi David sijui kama ulisomaga kipindi cha Mabasi ya Njano, lakini kama kusoma Mabasi ya Njano ukiona digestive system pale. Kwanza niweke wazi. Ni kidumu na mfagio. Na jembe na marando na mbolea. Sasa kipindi ukiwa unaambiwa haya sasa hapo bora hata primary kidogo unafundisha Kiswahili. Ukifika sekondari ni Kiingereza. Mfumo wa umeng'enyaji. Unaanza sasa kuambiwa mfumo wa umeng'enyaji digestive system. Anaanza kuambia unatoka hapa inaenda hapa. Wewe unafanya tu una imagine. Lakini sisi kwenye hiyo software ikifika tu kwenye utumbo mwembamba unasinzia. Lakini sisi ikifika kwenye hiyo software yetu mtoto anaweza offline kabisa anaweza akaona nini, yani anaona kabisa kama chakula. Anaangalia video. Yes, anaangalia pia video. Sijui anaambiwa solar system, sijui dunia inazungukaje. Una imagine tu unaweza kuona ni maembe fulani hivi yanazunguka nini. Tulikuwa tunaulizwa jua linazunguka dunia inazunguka jua. Sasa mtoto akishaona video hawezi kusahau. Unajua changamoto ni moja. Kuna vitu unafundishwa, yani kuna vitu vilikuwa naweza kuelewa chuo kikuu. Yani kumbe mwalimu alikuwa anamaanisha hivi.
Kwa sababu mazingira ya chuo ndio yanakuruhusu kuona kile kitu kwa uhalisia. Kumbe alikuwa mwalimu, imagine sasa. Kwa hiyo hilo swali na maana kwenye mtihani nilikosa. Hadi lazima niletee mtihani wangu wa darasa la kwanza. Sasa producer tunaye. Tufanyeje tumsitiri? Sasa Kamala, mligundua kuna ombwe au tunasema gap gani hadi mkaamua kusema sasa tunaanza kupeleka hizi kompyuta, na mnatarajia baada ya miaka mingapi tuanze kuona hizi impact, kama tujue kama kweli mnachopeleka kinaenda kusaidia? Maana mnaweza kupeleka sehemu nyingine zikawa ni watu wanawekewa tu zamu ya kusafisha kile chumba au zikawa yani ni za jamani, unapeleka vitu ni zamu, yani ni ofisi ya walimu sasa kufanyia kazi, tena darasa la watoto. Mnatarajia tutaanza kuona hiyo impact pia baada ya muda gani? Okay, kwanza niwahakikishie kwamba sisi yani mpaka tunatoka tukwenda kupeleka vifaa tumejipanga katika kufanya tunasema follow up. Fuatiliaji. Yes, sisi kula wakati tunapeleka kwenye zile kompyuta tumeinstall pia tunaita computer usage system, kwamba tunaweza tukatrack kutoka ofisini kwetu kwamba kompyuta ngapi zimetumika shule fulani, zimetumika kwa muda gani, content gani imeangaliwa. Hapo ni teknolojia juu ya teknolojia. Yani kwa hata tukipeleka kompyuta wakatudanganya, tukapigia simu wakasema zinatumika tu, hazina shida, sisi tuna track kule kwamba kompyuta ngapi zimetumika, kwa sababu sisi kinachofanyika ni kwamba ile mouse, yani achana kwamba tunaangalia kwamba na content pia. Unajua mtu anaweza akawasha kompyuta akaziacha hapo afa kaondoka. Sisi teknolojia yetu ina sense mouse kwa muda fulani. Kwa muda fulani tukisi mouse haijachezeshwa, tunajua kabisa hii kompyuta imewashwa lakini haitumiki. Kwa hatuwezi tukadanganyika kwenye hilo, na impact inaonekana kwa sababu hata sisi hiyo, kwa mfano kama hii nasoma ni mradi wa miaka, yani tuna support shule kwa miaka 4. Umeona, yani consistency kwamba tukisha support tukapeleka hizo kompyuta na vifaa vingine na tukafanya training kila mwaka, tunaenda kwa ajili ya kuwasaidia kama wana shule za kiteknolojia, labda vifaa vimefanya nini, kama wanahitaji pia training nyingine tunaenda. Kwa hiyo tukienda pia tunaangalia kwamba je, matumizi yanafanyika, kama hayafanyiki tunaona namna kuongea na walimu na wazazi na wanafunzi namna kutumia. Na Gladness, mkipeleka hizo kompyuta wanakuwa ni wanafunzi wa darasa la ngapi hadi la ngapi ambao mnapendekeza watumie zaidi? Okay, inategemea na mradi husika. Kwa mfano kama nasoma, mara nyingi tunapeleka kwenye shule za sekondari. Shule za sekondari. Lakini pia tuna mradi mwingine wa msingi tech tumeanza hivi karibuni. Hiyo ni kwa ajili ya primary. Huo ni mradi ambao pia tumeshirikiana na wadau mbalimbali tunaofanya, na tumepata chance ya kufanya kwenye mikoa miwili, Shinyanga na Manyara. Sasa huo kidogo uko very much exciting kwa sababu sisi tunachokiamini ni kwamba mtoto wa darasa la kwanza mpaka la 3 anatakiwa ajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo tunashirikiana na hawa wadau. Kuna wadau kama Image Worldwide, kama 1 billion, tunaenda kumpa mtoto hiyo tablet, na hiyo tablet inakuwa ina the same ile software ambayo, yani hiyo tablet huwezi kufanya kitu chochote kasoro hiyo software tu. Kwa mwalimu hata akiondoka nayo haimsaidii. Kwa yani nikikwambia kwamba tunalenga kwenye impact, tunalenga kweli kwenye impact. Umeona? Kwa hiyo nakuta hiyo tablet inakuwa ina vitu kwa ajili ya hiyo mtoto kujifunza kusoma, kuandika, kulikuwa kuna vikatuni vile, kwa sababu mtoto wa umri huo hivyo ndio vitu ambavyo anaenda kuvifanya. Kwa hiyo kunakuwa kuna vikatuni vingi vya kumfundisha, anakuwa anavaa na headphone ili asikie, akisema 1 aone na hii ni 1, akisema 2 aone na hii ni 2. Kwa hivyo tuna support kuhakikisha kwamba kuanzia level ya chini mpaka level ya juu kila mtu au tuseme watoto wanapata access to technology. Asante sana Gladness, muda wetu nao sio rafiki, inabidi tuende kiteknolojia hivyo hivyo. Yani teknolojia pia huendana na muda. Sawa. Tunakushukuru, tutakualika tena siku nyingine. Mijadala ya elimu ni endelevu. Tutakualika tena siku nyingine. Ni Gladness Limo kutoka Kamara Education Tanzania. Tumezungumza naye hapa namna ambavyo tunaweza tukatumia teknolojia na tunaweza tukaenda sambamba na ukuaji wa teknolojia katika elimu yetu msingi pamoja na sekondari.